Buka. Mgonjwa. Oh, karibu kwa mgonjwa. Mgonjwa sana. Karibu kiti. Asante sana. Eh, kwa majina unaitwa nani? Majina? Naitwa kama Professor Mustafa Mr. Majimarefu. Professor Mustafa Mr. Majimarefu. Mr. Majimarefu. Nazaliwa mwaka gani? Mwaka nilizaliwa hiyo mwaka kuku walikufa sana. Hiyo mwaka. Mwaka gani hiyo? 1971. Leo chanda leo kukao chanda usiku leo kukao. Kwa nanichanganya, lakini ugonjwa, ninajua ni ugonjwa tu imeingia hapa, utapona kukao. Kukao imeingia hapa. Okay, nitapima pressure. Sawa. Toi. Kama ni kwa tutatua kukao. Ya, toi. Nwe kukao ni mzuri. Toi. Kukao tena nini kukao na niweka kukao kukao. Kukao ni hii tunapima pressure. Pressure yako tuone kama ni nzuri. Ni pressure yako unajua mwanadamu pia anapanga na pressure eh. Yeye wanaimbanga ati sio wanaimbanga hao watoto wanaimbanga tu. Oh, ah kukaa usijali hii ni pressure kukaa tunapima. Si pressure hii yao wanaimbanga. Oh. Sasa tunataka kuona yako kama iko juu ama iko sawa. Lakini wewe kukaa utaweka nyingine na. Sasa nitatibu wewe. Sasa kuka sasa nilikuwa nataka uende uniletee stool. Utaenda kuna nyumba ya wazee hapo. Sasa kuko fanye nini? Uniletee stool eh? Stool. Ya unilete weka hapa stool yako uniletee. Ya. Sasa uchukue hii kuka. Ya, chukua hii kuka. Utapona kuka. Stool yako eh? Nimeleta kuka. Kuka si kusema hii.